Mtoto wangu alikuwa na kansa ya damu ya bone marrow, alikuwa na leukemia na iligunduliwa mwezi wa tatu huu mwaka. Yes. Alikuwa na umri gani wakati huo? Wakati huo alikuwa na miaka miwili na miezi kadhaa. Manake tarehe 20 huu mwezi angekuwa miaka mitatu. Naam. Yes. Naam. Je, uliona kubadilika kwa afya yake ndio ukampeleka hospitali kupimwa ama toka kuzaliwa alionekana kwamba ana tatizo hili? Toka kuzaliwa alikuwa mtoto mwenye afya kabisa. Kabisa alikuwa na afya nzuri kabisa. Alikuwa sawia na ndugu yake mkubwa. Kabisa, wote wawili wanakula vizuri, wanacheza pamoja na hata alikuwa anaonekana kuwa mwenye nguvu kuliko ndugu yake mkubwa. Alikuwa kijana very mwenye strong afya, kabisa. No. So wakati moja tu, wakati nimetoka kazi jioni nikifika nyumbani, mtoto ananiambia anasikia amechoka. Ile mama, nimechoka. Nikamuuliza umechoka, hata unajua kuchoka ni kufanya nini mtoto mdogo? Lakini kila mara ananiambia nimechoka. So kumchukua kumweka kwa miguu yangu ile kumwangalia nijue ni nini anamaanisha, nikaona kidogo anakaa ako rangi imebadilika, anakaa nyeupe. Ndio, anakaa nyeupe kuliko kawaida. So asubuhi iliyofuata tukaamua na baba yake tumpeleke tu clinic kuona tu shida ni nini. Manake pia alikuwa na joto kidogo huo usiku na kidogo kama mafua. So tukampeleka outpatient clinic. Yes. Ilikuwa ni kuenda tu kama check up ya kawaida, nilifikiria ni homa tu pengine ya watoto. Je, iliwashangaza matokeo mliyoyapata? Kabisa ilitushangaza. Na kwa bahati mbaya ama unfortunately, ile hospitali ya kwanza tulienda walipofanya hawakuweza kugundua ugonjwa ni nini. Walipopima waliona kuna shida katika damu yake, na bila counseling ama anything mtu anatuambia hii ni kansa. Bila chochote. Na niliambiwa hii ni kansa. So nilikataa, nilikuwa nimechanganyikiwa kabisa, nilikataa kabisa. Nikatoka hapo na baba yake tukaamua tuende kwa hospitali sasa, just opinion nyingine. Na. Yes. Na. So tukaenda kwa hospitali nyingine ambapo walifanya test zingine nyingi. Na tukaambiwa ukweli hii inawezekana kuwa ni kansa, ndio saratani. Yeah. Lakini sikufurahia vile mara ya kwanza ukienda hospitali tu unaambiwa kwamba ni kitu fulani. Na si jambo ndogo, si homa, unaambiwa saratani. Yeah. Ndio. Lakini mtoto akaanzishwa dawa wakati tulikuwa katika hiyo hospitali nyingine. Bills sawia na saratani zingine ambazo tumezungumzia, hii ambayo tunazungumzia damu, pia mtu anahitaji kupewa chemotherapy kama tunavyosema. Ndiyo, na ndiyo. Kwa mtoto mdogo inamuathiri vipi? Pengine utuambie. Chemotherapy ndio mtu anastahili kupatiwa, na athari za chemotherapy ziko nyingi sana, na kwa mtoto mdogo ziko hata zaidi kuliko kwa mtu mkubwa. Manake kwanza ni mtoto mdogo, kukula kwake kidogo si nzuri sana kama ya mtu mkubwa. Na pia kuna wakati mwingine mtoto hajui kujieleza vizuri ni nini ambacho anahisi ama vile anavyosikia. Lakini chemotherapy alipopewa ya kwanza, ya pili, ya tatu, alipatiwa cycles tatu. Na chemotherapy actually vile walivyosema ni sumu. Inaua zile chembechembe za saratani, na pia inaua zile chembechembe za damu. Ndio. Na kwa hivyo afya ya mtu tayari inaanza kuenda chini kabisa. Tueleze kitu gani kikafanya basi mkafunga safari kwenda nje kutafuta matibabu? Ni je, kwamba hamkuwa na imani na matibabu ya hapa, ama pengine matibabu hapa ilikuwa ghali zaidi kushinda nje? Kwanza kabisa ile saratani ambayo mtoto wangu alikuwa nayo, tuliambiwa ile matibabu ambayo anastahili kupatiwa nzuri kabisa, the definitive treatment, ni kufanyiwa transplant ya bone marrow. And hiyo haifanyiwi hapa Kenya. So kwanza ni kukosa umaarufu ama uwezo wa kufanya transplant, bone marrow transplant hapa Kenya. So hiyo ikawa ni sababu ya kwanza ya sisi kuamua kufunga safari kwenda India. Ya pili pia ilikuwa ni kifedha. Yes, manake matibabu inaonekana kuwa zaidi ghali kabisa. Yes, ukilinganisha hapa na kule India, gharama hapa iko juu. Na utaalamu kule ni mzuri zaidi pia. Yeah, utaalamu kule uko juu sana. Na
hata kazi yao vile niliona, kama wakati unakuja kuonwa na daktari ile asubuhi wakati ya round, ward round, unaonekana na madaktari wa kama daktari wa watoto atakuja, daktari wa saratani atakuja, mtu kutoka kwenye mahabara atakuja, mtu kutoka kwenye wote wanakuja kuarifu kitu gani kinastahili wakati mmoja. Mumefika India, mumekwenda kupata matibabu, tueleze mlikuwa na matumaini kwamba mtoto atapona, na safari yake ilikuwa vipi ya matibabu kabla ya kufikia wiki mbili zilizopita? Safari yetu kwenda India ilikuwa nzuri sana. Tulifurahia ile siku tuliweza kwenda India. Tulifika kule tumechoka ndio, lakini tukapata hiyo siku yenyewe ilikuwa tumuone daktari wetu. Tukamuona ndio, mtoto akafanyiwa vipimo na alikuwa anaendelea vizuri kulingana na vile walituambia. Lakini bado alihitaji kuendelea kupatiwa dawa zingine za chemotherapy kule ndio. So akapatiwa dawa ya chemotherapy na pia tukaanza kufanya mipango ya kufanyiwa hiyo bone marrow transplant. Ndio. Changamoto ambayo tulipata haswa ilikuwa ni kupata dona, mtu ambaye angemtolea mtoto wangu hiyo bone marrow ambayo inawiana na sampuli yake ya damu na mwili na kadhalika. Ndio. Kwa sababu tuliambiwa inastahili iwe 100% match, inafaa iwe zinalingana. Kwa bahati mbaya wa Afrika. Kwa mkitoka hapa mlikuwa hamjapata dona. Tulikuwa hatujapata dona. Mlikuwa mnatarajia mtapata kule India. Ndio. Na kwa bahati mbaya wa Afrika wengi huwa tuna uoga wa kudonate bone marrow ama pengine ni kukosa kujua. Yeah. Mara nyingi inapofanywa upasuaji wa kupachika aidha iwe ni moyo iwe ni sehemu fulani ya mwili kutoka kwa mmoja hadi mwingine, huwa anaangalia familia. Nieleze kwa nini wewe na mumeo hamkuwa moja kwa moja mnaweza kutoa bone marrow ili iweze kutumika kwa mtoto wenu, kwamba hazikuwa zinalingana ama namna gani? Okay, sasa unajua kwa genetics vile iko, wazazi huwa wanatoa 50% ya their zile chembe chembe za cells na ndio inakuwa ya mtoto sasa. Kwa hivyo wazazi huwa wako 50%. Sio asilimia. Lakini inawezekana unaweza pata mtu ambaye hamna uhusiano na yeye, lakini anaweza kuwa 100%. Sasa ni hiyo ambayo ingekuwa the best, hiyo ndio tulikuwa tunatafuta. Ilichukua muda gani kupata mtu kama huyo? Kwa bahati mbaya hatukupata. Kabisa hatukupata. Tulipata wawili ambao walikuwa 90% lakini walikuwa wazungu. Daktari akatuambia inastahili pia iwe wa Kiafrika, maana yake kuna genetics, bado kuna vitu mingi ambazo zina affect ndio. Kwa hivyo mimi ndo nilikuwa donor. Maana yake mimi nilikuwa 60% na mume wangu babake Shujaa alikuwa 50%. So daktari wakafanya vipimo vingine vingi na wakaona mimi ndio nilikuwa the best donor. Kwa hivyo mimi ndio nilikuwa donor wake. Lakini ilikuwa 60% tu. Ilikuwa 60% tu, lakini kwa hivyo akaweza kupachikwa. Na ikabidi muanze kurudi. Tueleze safari hii ngumu hadi ya kumpoteza mtoto wenu wiki mbili zilizopita. Ilikuwa vipi? Je, aliporudi afya ikadhoofika zaidi ama namna gani? Bahati mbaya hatukurudi na yeye. Wakati bado tulikuwa kule, baada ya kupachikwa hiyo bone marrow, alikuwa sawa kabisa. Kuna picha. Alikuwa sawa kabisa, alikuwa kabisa. Kile mwelekezo wetu anaweza kutuonyesha baadhi ya picha ambazo tunazo za mtoto huyu, nafikiri anafahamika kama Shujaa. Shujaa. Naam, bila shaka. Hapo ilikuwa unameshika kitu ameandika last day of chemo. Hiyo ilikuwa kule India. Tulikuwa India. Hapo alikuwa ashamaliziwa chemo, ako sawa kabisa. So baada ya hapo hizo ni picha za mwisho. Na hizi zote ni picha za kule India. Picha za kule India. Kwa hivyo hizo baada ya chemo alikuwa sawa kabisa. Bahati mbaya sasa ni zile side effects. Kwa kimombo inaitwa graft versus host disease. Ambapo ile bone marrow ambayo amepachikwa iko na kinga nzuri. Manake mimi sina saratani kwa sasa. Kwa hivyo ina kinga nzuri. Ikiingia kwa mwili yake inapigana na zile chembe chembe za saratani ambazo ziko. Na sasa kwa hivyo ilipigana, kwa sababu bado chembe chembe zilikuwa bado ziko kila sehemu. Kwa hivyo hizo ile kinga yangu ikapigana na zile saratani, na bahati mbaya saratani bado ilikuwa katika njia ya tumbo, katika mapavu, katika ilikuwa kila sehemu ya mwili wake. Ndio. So hasa viungo vya ndani vyote kabisa vilienda chini, ilianza na ngozi ikaenda kwa njia ya tumbo,
alikuwa anaendesha kila wakati akaanza kutapika, and then akashindwa kutengeneza mkojo aka, kwa hivyo figo ni figo zika, eh zikawa zimeadhirika zime baadaye liver pia ikaja ikaadhirika, baadaye ubongo wake pia ukaja ukaadhirika, kwa hivyo akawekwa on total life support machine. Bila shaka nafikiri kama mzazi huo ulikuwa wakati mgumu sana, na tunasema pole kama jamii ya Citizen, lakini kwa ujasiri wako pia tunasema asante. Pengine kwa wazazi ambao pengine wako na watoto katika hali kama hii, pengine tuarifu ushauri wako lamno ni nini, kupata kutambua hali ya mtoto mapema ama kupata dawa mapema? Kwa kweli kugunduliwa kwa saratani mapema inasaidia sana. Pia kupata dawa inayostahili inasaidia sana. Lakini pia gharama ya matibabu inatuelemea. Manake unapata ni bei ya juu sana. Kwa hivyo tunahitajika kwenda kutibiwa kule nje, na ni kwa sababu pia pengine utaalamu wa matibabu pengine kule nje uko juu kidogo kuliko hapa kwetu. Bila shaka ni masuala ambayo nafikiri wakuu wetu katika serikali wanazingatia kwa hivi sasa. Tunataraji kwamba kutakuwa na mafanikio siku za usoni. Gloria anasema asante sana kwa ujasiri wako.